Kwa wale wanaofuatilia michuano ya kombe la dunia, utakuwa umejiuliza kwa nini wakati wa wimbo wa taifa wa Afrika Kusini dhidi ya Mexico kiimbwa ulikuwa ukifanana kabisa na wimbo wa Tanzania. Nyimbo hizi mbili zinatokana na wimbo mmoja wa kihistoria unaoitwa Nkosi Sikelel' Afrika, wenye maana ya Mungu ibariki Afrika. Wimbo huu ulitungwa mwaka 1897 na Enoch Sontongo kutokea Afrika Kusini, na baadaye ukawa alama ya matumaini, umoja na harakati za ukombozi barani Afrika. Tanzania ilipopata uhuru wake mwaka 1161 kutokea kwa Uingereza, ilichukua melodi ya wimbo huu na kuweka maneno ya Kiswahili, na ndipo tukapata wimbo wa taifa letu, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Miaka kadhaa mbele, Afrika Kusini ilipomaliza enzi zake za ubaguzi wa rangi, ilihifadhi sehemu ya Nkosi Sikelel' Afrika ndani ya wimbo wake mpya wa taifa kama ishara maridhiano na mwanzo mpya. Ndiyo maana kila unapousikia wimbo wa taifa wa Afrika Kusini, kuna sehemu inayogusa hisia za Watanzania wengi, si kwa sababu ya kuiga, bali kwa sababu tunashiriki urithi mmoja wa Kiafrika uliojaa matumaini, mshikamano na maombi kwa bara letu. Kwa hakika, kabla hata mipaka kututenganisha, sauti zetu zilikuwa tayari zinaimba ujumbe mmoja: Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.